Naibu wa rais William Ruto ameendelea na juhudi zake kujaza kapu la kura za urais mwaka 2022. Jumatatu leo ikiwa ni zamu yake na kina mama kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nairobi. Ruto akifanya mkutano wa pamoja katika kuuza sera zake za urais na kama ilivyo desturi, akatoa kauli kali za kisiasa. Ruto akiendelea kujiwasilisha kama chaguo bora la kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika kupiga debe chama chake cha UDM. Everybody has his own political party from his corner, from his community, from his region. If truly you want to tell us you want to unite Kenya, how are you going to unite Kenya if you cannot agree, the 5-10 of you, on one political party? Huku joto la siasa za mwaka 2022 likizidi kupanda kila kuchao, Ruto ameshikilia kuwa japo kuna mifumo ya miungano kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao, yeye hatashurutishwa kufuata mrengo wowote. Hawa watu nataka wajue vile Wakenya wamesema hawapangwingwi. Na mimi nataka niwaambie, mimi pia kama hustler sipangwingwi. Wao wanaweza kupangwa na deep state, wapangwe na system, lakini sisi hatupangwingwi. Na hakuna mtu atatufanga-fanga. Tutajipanga wenye, na tushajipanga na hustler namba moja na mpango wa bottom up. Kwa mara nyingine tena, Ruto na wandani wake wakielekeza zana za kisiasa kwa wapinzani wao, akisema kuwa yuko tayari kuwakabili kwa kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao. Kama hamuwezi hata kukubaliana kwa chama, kila mtu amekuja na chama ya kona yake, na chama ya kikundi yake, alafu mnatuambia mnataka kuunganisha Kenya. Kama nyinyi hamuwezi kukubali kuungana kama viongozi 5, 6, 10, mtaunganisha Wakenya milioni 45 kwa njia gani? Mkutano wa leo na kina mama kutoka kaunti ya Nairobi ukitumika kuwa jukwaa lingine kupeperusha azma ya naibu wa rais William Ruto katika kuwania urais mwaka 2022. Wanajaribu kuungana kwa manyumba, kwa mahoteli, ati watupange sisi. Tunataka tuambie leo hawa magavana wanapanga, wawapange pekea, lakini sisi hatupangwingwi. Ukitembea na mtu miaka 5 na hujaona ni mbaya, unamchukua tena safari ya 2, ni huyo mbaya ama ni wewe uko na kashida? Si ni wewe uko na kashida? Kwa sababu kama angetembea na yeye miaka 5 aone yako hivi mnatuambia sasa, si angemwacha achukue mwingine? Wanakulia mdosi wetu Ngori kwa sababu raundi hii ametuchanua na ametushow kazi yetu, si kupiga tu kura, pia kazi yetu tunaweza toa viongozi. Na representation yetu sisi kama Hustler Nation ni William Samoei Ruto. Hizi wakati wa kusema huyu ni Mkamba, hizi wakati wa kusema huyu ni Mjale, hizi wakati wa kusema huyu ni nani. Hii ni wakati wa kuchagua viongozi chupukizi, wala tunaamini kwamba watapeleka Nairobi mbele. Huku mkutano wa leo ukipania kusaka uungwaji mkono kwa naibu wa rais William Ruto kuwa ni rais mwaka ujao, siasa za kaunti ya Nairobi zilibainika wazi katika kinyang'anyiro cha ugavana kinachotarajiwa kutifua kivumbi cha aina yake. Chris Sambu, Mwaloka.